Thank you.
Sikilizane katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 46 chapter 46. Mwanzo mlango wa 46 kuanzia mistari mitatu ya kwanza. Kile ningechukua Biblia ya Kiswahili. Katika Kiingereza inasema Genesis chapter 46 verse 1 to 3. Inasema, so Israel took his journey. Nafikiri tunasikia. So wacha tusikize kidogo Kiswahili. So Israel took his journey with all that he had and came to Beersheba and offered sacrifices to the God of his father Isaac. Then God spoke to Israel in the visions of the night and said, Jacob, Jacob. And he said, here I am. So he said, I am God, the God of your father. Do not fear to go down to Egypt, for I will make of you a great nation there. Verse 4 nasema, I will go down with you to Egypt, and I will also surely bring you up again. And Joseph will put his hand on your eyes. Tasoma kwa Kiswahili. Mwanzo 46 kuanzia mstari wa kwanza. Kwa inasema, akasafiri Israeli pamoja na yote aliyokuwa nayo, akaja Beersheba, akamchinjia sadaka Mungu wa Isaka babaye. Mungu akanena na Israeli katika ndoto ya usiku, akasema, Yakobo, Yakobo. Akasema, mimi hapa. Akasema, mimi ni Mungu, Mungu wa baba yako, usiogope kushuka mpaka Misri, maana nitakufanya uwe taifa kubwa huko. Mimi nitashuka pamoja nawe mpaka Misri, nami nitakupandisha tena bila shaka, na Yusufu ataweka mkono wake juu ya macho yako. Bwana asifiwe. Alafu tutasoma Zaburi 91 mstari wa 15. Psalms 91 verse 15 nasema, he shall call upon me and I will answer him. I will be with him in trouble. I will deliver him and honor him. And then verse 16, with long life I will satisfy him and show him my salvation. Tasoma Kiswahili tena. Zaburi 91 mstari wa 15. Ataniita nami nitamuitikia. Nitakuwa pamoja naye taabuni. Nitamuokoa na kumtukuza. Mstari wa 16 yasema, kwa siku nyingi nitamshibisha, nami nitamuonyesha wokovu wangu. Bwana asifiwe. Nilikuwa na hofu sana moyoni mwangu, sababu kuhusu jambo fulani ambalo nilikuwa nimepata asubuhi, na kwa najiuliza kwa nini inatendeka hivi, na nikasema tukitumia jambo hili kama neno hili kama ilizo la siku ya leo, tutapata nguvu, wenzangu pia watatua nguvu, kama vile mimi pia Mungu amenipa nguvu asubuhi ya leo. Bwana asifiwe. Nimekuwa na mambo mengi yalikuwa kitendeka katika moyo wangu, nikijiuliza what is happening. Tumejaribu. Nimeokoka miaka ngapi? Ambayo kila mtu ambaye amekaa katika neno anaweza kuwa na maswali kama hayo. Kasema kama ni wokovu, nimemkubali Yesu. Neno la Bwana linasema wote walio, alisema kwamba Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanao wa pekee, ili yote amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Na katika mafunzo ya msingi tumekuwa tukifunzwa kwamba ni jambo dogo tu, just believe and it will be. Bwana asifiwe. Na tumeshuhudia shuhuda nyingi kwamba Bwana amewatendea watu mambo mengi ambao waliamini.
Kulifika wakati nikaanza kujiuliza, maybe there is a point I'm missing. Nini kinatendeka, ni miaka mingapi? Mpaka saa hii, nikakumbuka vile nilivyokuwa nikiomba nikiwa mchanga, sasa nimekuwa mama. Katika miaka hiyo, what has really happened and what is happening? Ni ushuhuda gani ambao utawacha nyuma, ambao watoto wangu watakuwa kusema, kwa sababu ya maombi ya mama au maombi ya baba na mama, tuko hapa mahali tu. Na wakati nilipokuwa nikiangalia mahali hapo, nikasikia kama, sisikii kama ninaridhika, kwa sababu inawezekana kwamba ndoto zangu hazitatimia ikiwa mambo yataendelea kuwa jinsi nilivyo. Bwana asifiwe. Kwa sababu inafika mahali nilikuwa naangalia naona kwamba nasema hapana, sijatimiza, nasikia kwamba kuna kitu. Na nikaona kwamba si mimi tu, kuna wengi wanapitia mambo kama haya. Na nikapata kwamba kuna wana wa Mungu wengi walifika katika hiyo hali ya desperation, mpaka utapata kwamba wanaingia katika mambo ambayo hawakutaka. Bwana asifiwe. Kwa sababu wanapoangalia majirani zao wananawiri ila hali ya waombi kama vile wanavyo vile sisi wana wa Mungu tunaomba, wananawiri, wanafanya biashara inakuwa. Ukiangalia wanaishi maisha yake, they don't care. Kama ni kudanganya, wanadanganya tu freely and they don't feel any guilt. Bwana asifiwe. Sema na mimi imekuaje? Kwa sababu hili neno linatakana linibariki na linizalie matunda. Na hapo ndipo nikaona katika ile hicho kitabu cha Mwanzo 50:46 kuanzia hiyo mstari ya kwanza ya mitatu hadi huo wa nne. Na nikaona kwamba Jakobo alipofika mahali pale alimchinjia Mungu sadaka. Mungu wa baba yake Isaka. Bwana asifiwe. Isaka alimkumbuka Mungu wa baba yake Abraham. Jakobo kila mahali alipokuwa anaenda tunaona kwamba alikuwa anakumkata wakati ambapo labda alimfuatilia kwa kasi. Alikumbuka, alisema kama si tu kichwa cha baba Mungu wa babangu Isaka. Bwana asifiwe. He remembered the God of his father Isaac. Kasema ama kuna mahali nilipotoka pia mimi. Baba yangu ni nani? Bwana asifiwe. Baba yangu ni nani? Kwa sababu wewe sadaka nazo zitoa zinakuwa diverted, zinakuwa hijacked mahali kwa anga. Kwa sababu kuna yule ambaye anadai. Lakini kuona hapana. It is simple faith. It is simple faith. I just believed. Mimi kulingana na neno la Mungu vile ninavyosema ni kwamba inanipasa kuamini, but mambo hayatendeki vile inavyotendeka. So asubuhi nilipokuwa nikija katika gari, nashukuru Mungu kwa sababu ya neno hilo ambalo Mungu aliambia Yakobo, akamwambia atakuwa alipokuwa akiteremka kuelekea, alimwambia, alimhimiza, akamwambia asiogope kwenda Misri. Kwa sababu mwanaye alikuwa ameenda kule. Maisha ya Yakobo yalikuwa yamekuwa maisha ya huzuni. Kwa sababu kitu cha kwanza kilichotendeka, Yakobo aliingia katika mistake ambayo sio yeye mwenyewe alichagua. It was his mother's idea. Kile ninajua kwamba Mungu alikuwa na jambo katika maisha ya Yakobo, na pia alikuwa amejua vile ataoga na maisha ya wana ya uzao wa Abraham. Kwa hivyo najua Esau akiwa pale na Yakobo alikuwa pale, they were in God's program, but something happened there ambayo sitaingia ndani sana. Lakini Mungu aliegemea pia upande wa Yakobo. Jambo tofauti ambalo lilikuwa na Yakobo kwamba Yakobo alimpenda Mungu na alipenda kushauriwa. Alikaa katika mafundisho. Wakati ambapo Esau alikuwa busy outside, alitumia nguvu zake. Mungu alimkubali. Yakobo alipata kibali machoni pa Bwana. Na kwa sababu ya shortcut ambayo ilitaka kutumika mahali pale, tunaona ilimpelekea mahali kwamba akajipata amekimbia. Na akaishi maisha ya kukimbia. Katika kule kukimbia nikakumbuka kwamba kuna wakati mwingine katika ndoto unajipata ya kwamba ulipokuwa unapanga mambo fulani katika maisha ya kawaida, katika ndoto unajiona umetoka mbio, umekimbia. Wakati mwingine unasikia unafukuzwa tu. Na ukiamka huwezi sema nani aliyekufukuza. Wakati mwingine unajipata umekimbia katika kichaka, umetoka njiani. Na mambo kama hayo, nikagundua kwamba kuna watu wengi pia wanapitia hali kama hizo. Lakini unapoamka asubuhi, hiyo siku kuanzia hapo, hakuna kitu kitasonga mbele tena. You ran away from your destiny. The destiny of Jacob was supposed to be established in Canaan, because that is the place where God promised his father Abraham that he'll give him that land. But you see what happened? He had to run away.
Na kule alipokimbia, alifanya kazi nyingi sana. Lakini siri moja ambayo Jacobo ilimuinua Yakobo ni kwamba Jacobo hata alipokuwa kule katika boma la mjomba wake, he prayed there. He never forgot the God of his father. That is the favor, that was the secret. Bwana asifiwe. The God of his father. He remembered his God. He remembered that God and he prayed even when he was being oppressed. Hata wakati ule alikuwa anakuwa swindled of his blessings, wakati ule wages, baraka za mshahara wake kigeuzwe kigawanywe huku na huku. Wakati alidanganywa mahali pa kuoa, alifululiza. Hakuwahi kunungunika kwamba Mungu kwa nini unanifanyia haya. Hatujasoma kwamba imekuwa recorded mahali pale. He still feared the God of his father. Bwana asifiwe. And that is the secret we need to stand on. Tuchukue. We need to capture that secret. Do you still fear God? Because many children of God have even desired. I have seen pastors who even tried to lie, even to cheat, even to try to steal. Baba ambaye anaheshimika ambaye hakupenda kuwa mwizi, lakini pesa zimekosa kwa nyumba, mpaka anaingia kwa supermarket anakuwa tempted kuchukua kitu. Na anapochukua anashikwa, anaibishwa. Si kwamba alikuwa mwizi, but the situation imempelekea afanye kahali kama hiyo. Anaingia katika biashara ambaye moyo wake hukupenda. Bwana asifiwe. So Jacobo, the uniqueness with Jacob ni kwamba alikuwa mtu wa bidii. Na hakunungunika kuhusu Mungu wake. Alijua Mungu wake hawezi kosea. Kila aliuliza, yule alijibizana tu naye ni Laba. But he still feared the God of his father. Na alipotoka mahali pale, alitoka na mali nyingi. Bwana asifiwe. Na sasa amerudi tena, anapatikana sasa inabidi aende Egypt. Kwa sababu aliporudi, baada hata ya kutoka kule kwa Laban na mali nyingi, kwa sababu baada ya kufanya kazi kule alitoka na mali nyingi sana. Alipokuja mahali hapo, badala asherekee afurahie, kilio kingine kilimpata, kwa sababu wakati aliporudi mwanae bintie mmoja alinajisiwa. Kukawa na kilio, watoto wake wawili vijana wakakasirika, wakaenda wakaua wanaume kwa mji mzima. Kwa hasira kuna vita vikazuka dhidi ya Jacob. Baadaye haikuchukua muda tena, mtoto wake kijana ambaye alimpenda sana, aliyekuwa anaitwa Yusufu, akatoweka. Na kawa amedanganywa kwamba yule kijana ameuawa, kwa sababu kila alichoona tu ni damu katika vazi lake. Bwana asifiwe, ambaye alikuwa amemtengenezea. So this man was always in distress. He feared God, but he cried. He was a very sad man. Kulipofika wakati ambapo Mungu alitaka kuonekana katika maisha yake, alienda tena katika nchi ya ugeni. Alitoka pale mahali alipokuwa, alitakana arithi na uzao wake. Alienda katika nchi ya ugeni, Misri. Na Mungu akamwambia, usiogope, kwa sababu hata huko nitakuwa nao, nami nitakufanya taifa. Bwana asifiwe. Anasema mimi, akasema, mimi ni Mungu, Mungu wa baba yako, usiogope kushuka mpaka Misri, maana nitakufanya uwe taifa kubwa huko. Mimi nitashuka nao pamoja nao mpaka Misri, nami nitakupandisha tena bila shaka, na Yusufu ataweka mkono wake juu ya macho yako. In other words, kile ulichopoteza, kwa macho yanatumika kuona, utaona tu, lakini pia kitakuguza, which means katika kumuona Yusufu macho yake atafunguka tena. Bwana asifiwe. Na ataona nuru, ataona mwanga mpya, and it will be a new beginning. Bwana asifiwe. Sometimes to recapture your stolen glory, you have to run. You will have to go into the land of captivity. Bwana asifiwe. Egypt is not a good place to mention. When you are a Christian and somebody tells you you are going back to Egypt, you will think of sin, sickness, idols, torment, oppression. Bwana asifiwe. Hatred, being hated, being rejected, suffering only. But God told Jacob, God who sees from the, who knows the end from the beginning, alisema, enda, usiogope, na huko itakuwa nao. Na Yusufu atafanya nini? Atatia mikono yake juu ya macho yake. So when he went there, it was God. He went there to recapture whatever the enemy has stolen. Sometimes there is a friend of mine, he's very spiritual and he knows about these things of destiny plan. So there are times when akiniambia kwamba, unajua wale ndio walinyakua baraka yako, na mimi nilisema nitaenda na nitakanyaga pale,
na nikanyaga pale nitatoka naye. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. So sikuwa naelewa hilo jambo. Na when this thing came, it came into my mind. Nikajua okay, sometimes recapturing what you have lost is going there and stepping there. And this friend of mine, angeniambia kwamba saa zingine mambo mengine ili yavunjike grace, lazima uende kule ulikotoka. Na kawa ananiambia, ninataka napanga safari, nataka kuenda nyumbani. Nataka kuenda nyumbani kwetu, kule nilikotoka, huko ndio kuna roots. When her daughter wanted to get married, akasema kwamba, I have to take my daughter, her daughter is in abroad. Hata alipata mume ngambo. Lakini akasema, lazima turudi mashinani. She married outside well, she gave birth outside wedlock, kwa sababu yule mwanaume alikuwa naye waliachana. Lakini wakati ambapo ulifika mtoto wake anataka kuolewa, mtoto wake alitoka ngambo, na alipotoka ngambo alimchukua, hata kama mume wake waliachana, alitoka na akaenda mpaka kwa lile boma na akapata nyanya, yani the grandparents in that home. Akaenda akasema, huyu ni mtoto wetu, nimemleta muone na mtoto wenyewe anataka kuolewa. Then when he went there, he made peace with the parents, the grandparents of their daughter, and she gave them something, Bwana asifiwe, and they prayed. When they prayed there, this girl was released, Bwana asifiwe. And even the husband of that girl, alienda naye mpaka huko nyumbani. Kwa kule, she had ameolewa ama amekaa, but she was not even intending. But she knew, I have to recapture. This child is not mine, anatoka huko. So she went there, and all these people prayed for her. And the man also went there, and he shook hands with those parents. And I know they gave them something. They were happy, and then they came back. And when they came back, because huyu msichana amekuzwa na mama, mume walipoenda kumtolea mahari, walikuja mpaka kule, this woman is kwao nyumbani, alienda mashinani. There are people who had money, na wangefanya mambo mazuri kwa sababu watu walikuwa wametoka naba, they had really fundraised, they had good money. But they went mashambani huko ndio walipeana mahari, na nyanya akawaombea. From there, when she came back, walifanya harusi kwa town, in a big church in town, kanisa huko. Na huyo msichana nao, she's at peace. Bwana asifiwe. When the grandmother wanted them to buy a tank, na ikawa wanasitasita because ni watoto, the mother aliona mbali, akasema, hey, hapa mtoto wangu, hawa watoto watakosea. Ananiambia, juzi nilienda nikachukua pesa yangu, nikaenda nikanunulia mama tank, na nikamwambia, nikapigia mtoto wangu simu, nikamwambia ile tank nyanya shosha alitaka ununue, nimenunua. Kwa hivyo waambie mume wako, nimenunua, na mseme mmenunua. Yule mwanaume akasema, hapana, naweza nipiwaje na mashemeji? Naweza kaenda kachukua pesa akapatia msichana. Msichana akatumia mama. Bila alituma kwa na receipt, akapelekea mama akamwambia, unaona? Then the grandmother prayed, akasema, Mungu akubariki, Mungu awabariki. Alikuwa anawaambia mega loudspeaker na wakasikia. That is how they captured. The guy was dying. Recently she was very sick. Alipata tu magonjwa ya figo ghafla, but now she has fully recovered. There are some problems that, there are formulas that we have to go through. When we go there, those lands, we recapture. There are blessings that are in the village, they are in the home, they are in places where we lost. And some people who ran away with their blessings, they took magic. Some went to Kambani, to Seme Kama Minu, wa Eastland, simanishi kwamba wakambani wa chori, with chawi. Lakini kuenda hata huyo ukambani kwenu, kuna mwingine alikuja Western, akachukua ya Western. So that aliwa confused, mkasema hii ni ile akujui, na kawakoroga, nyona? So there is all this confusion. Mwingine alikimbia Tanzania, mwingine alienda Uganda. But you know, sio wote wanakimbia outside the country. Some just go to a different tribe. Some go to another tribe. Some go to another tribe. Bwana asifiwe. And so there is this confusion. There is this confusion. And only when, Bwana asifiwe, when your motives are pure, when you walk in the path of God, you will recover. You will recapture. Sometimes we don't just recapture by kneeling down and remaining in that place. In one place. Sometimes we recapture by treading on those grounds and making peace there. Bwana asifiwe. When we go there, because we have God in us, we repossess. He told Abraham,
Wherever you set your feet, I've given you. Bwana asifiwe. So there is a secret also of setting feet. When he was giving Abraham the land of Canaan to stay there, it was not because Canaan was very holy or perfect. There was something good in Canaan that those people who are there didn't deserve. That thing that was supposed to shine in you, Bwana asifiwe. That thing was supposed to manifest in a holy ground. This holy ground that God breathed life in it, that is walking. And that was Abraham, in the form of Abraham. Kutoka ambao umewekwa uhai ndani na unatembea. It was Abraham. Bwana asifiwe. Sometimes the Canaan you need to go is not even that ground when uchukua mchanga na kutupia watu. Hiyo tuliachia wachawi. Bwana asifiwe. It is only witches. That ground, it is you. It is you. That is why the word of God says we need to be grounded in the word. When we are grounded in the word, we are grounded in Jesus. Who is Jesus? He came in flesh. Why did he have to come in flesh? Flesh that the Bible says God created, God gathered the soil together and formed man into it. Bwana asifiwe. And now God formed another one, different from the first one, clean one from heaven with the blood, his own blood from heaven, and planted it in our womb. Bwana asifiwe. And then that ground, that heavenly ground, came and trod on the land. Imagine that one was very, it was not limited. It could reach everywhere. Even on top of the water, it could stand. Natural soil, when you cast it on waters, it will sink. Bwana asifiwe. But this one is mysterious. It has life. Bwana asifiwe. When it is there, when it came and manifested in flesh, it went everywhere and it met somebody who had been scattered. He had been scattered completely and he was out of his memory. He was living in a different world while walking on this earth. And this man was mad. He was a man from God, a Gadarene. He was just wandering in graves. Akikimbia, akilia, akipiga kelele, akimfunga haiwezekani. Kwenda huko kufunga ni kule maombi, unajaribu kuomba, unajaribu kufunga, unajaribu kusema kwamba siwezi. Lakini ukienda kulala unajiona unakimbia. Unakimbia hata katika makaburi, wengine hata wanapanda mti. They don't live the way other people live. When you wake up, you don't want even to talk about dreams, because the type of dreams you have, you know that your soul is not settled somewhere. Bwana asifiwe. God has hope. We have hope. We have hope in God because he came. He came himself and he trod everywhere, even on that land. And he called, in this case, he called Jacob twice. He called Jacob and then he called Jacob. Bwana asifiwe. The first time he called Adam and he called him twice. When he was hiding, he was giving us hope. Kwamba there is still another chance. When I called you Adam the first time, you failed. But the second time, I've called you Adam. And this second one, I'll come to clothe you so that there may be hope for the stolen glory that was taken. The stolen glory of the house of Israel that was stolen and sold to Egypt. Jacob went there. He represented God there. And you know what happened. The purpose of God in his life was fulfilled. Bwana asifiwe. And also, God says in Psalms 91, verse 15, I've just read. Anasema kwamba, they shall still bear fruit in, oh, no, not that one, it is verse 15. He shall call upon me and I will answer him. I will be with him in trouble. I will deliver him and honor him. So now Mungu anasema I will. I will inamaanisha kwamba ni kitu ambacho kinakuja. I will. It means God sees there is trouble there. If he is God, kwa nini aruhusu tu hiyo trouble ikuwe? Yeye anataka uingie katika hiyo trouble alafu akuokoe. Because through that trouble, you are sanctified. You are cleansed. Bwana asifiwe. You are purified. You pass through fire. And when you come out of it, you are clean. Bwana asifiwe. So do not fear. Even when you find yourself in Egypt, even if you find yourself going to Egypt, if you become rigid, you'll not find your Joseph. Bwana asifiwe. You'll not find your Joseph. You'll not find your lost treasure. You'll not find your star, the star of your home. Bwana asifiwe. Kwa njia ingine anasema kwamba, it is just a way, what you need is to humble yourself. Humility
itakufanya uende mahali ambapo utasema that place where you think it is not my class. Hiyo si class yangu. Maybe where you think it is not your class, that is where your glory is. Bwana asifiwe. Sometimes the issue of class na class inafanya watu wanasema wanapoteza. Kama Jacob angeenda kule na anyenyekea, taifa la Israeli halingepatikana. Alinyenyekea na akarecover katika, how did he recover? He did deeds of blessings. Mtu jana alisikia akisema ya kwamba ukiandikwa kazi mahali na unanungunika, hiyo kazi itawahi kubariki. Bwana asifiwe. Ukiwa umeolewa na mume na huyo mume unamtusi, unamdharau, hautapata hiyo baraka kwa huyo mwanamume. Na huyo mwanamke kama haumheshimu, kamaona kwamba katika huyo mwanamke mazuri yatokea, uone kile Mungu alifanya through Jesus, through this woman. If there is anything, nothing good through this woman you are seeing, I'm telling you, you'll have no blessing in that woman. Bwana asifiwe. Yesterday we were talking, and where I was, and we were just discussing, and if we had come from college and we have just been told kwamba ukinungunika mahali ambapo umeandikwa, mahali ambapo unachuma, mahali pale unabarikia, you never see anything good out of it. Na nikapata hivyo, that message was very big. Sometimes we blame even people, we criticize people ambao Mungu anaweka katika maisha yetu. Wana hawa watu, kuna baraka ambayo Mungu anaweza kutupatia through them. And we complain a lot until we forget that they are there with a purpose. What are they benefiting from us through them? Bwana asifiwe. I want to cut that short, but I want us to pray. Sometimes kunyenyekea kwingine ni kusamehe watu wanaotuudhi na kutuchukia. Sasa ili Mungu alete ule afichuo takatifu, kuvumilia na kujaribu kuwaombea na kuwasaidia katika udhaifu wao, ni njia moja ya kutaka tufanye nini? Ya kucapture that the sparks of holiness, kucapture holiness, and the reign of holiness will begin to manifest in our lives. Bwana asifiwe. Utakatifu huo unaingia ndani mwetu wakati ule tunaona huyu fulani ni mbaya na ni mwizi na ananisengenya. Lakini now, how do I react? That is humility. Katika njia hiyo ni kama kukubali kwenda Misri. Naye Mungu anakuambia, don't worry, I'll be with you. Bwana asifiwe. Inanibidi saa zingine nivumilie mtu asiyeweza kuvumilika, mtu ambaye hata hafai. Lakini kwa sababu huyo Mungu ananiambia, don't worry, I'll be with you, because the actions I'm taking are the right actions. Bwana asifiwe. Sometimes forgiveness inahitaji a lot of humility. Sometimes you can forgive mpaka ujipate ni kama unataka kuenda uchi, ni kama unataka kutembea bila viatu. Alafu ukiwa na kiburi useme kwamba that is not my class, I cannot, then you will lose everything. Just go there and capture that good thing that is there, because in that forgiveness and that humility and that hard work, I'm telling you, you will reap the fruits of the land and you will not lose. Utasema nimepoteza miaka mingi nikifanya hivi, na watu hawaoni hiyo miaka. Mungu anasema atakushibisha na miaka mingi. Bwana asifiwe. Atakubariki na atakufanya taifa kubwa na atakushibisha na miaka mingi. Hii miaka mingi atakushibisha kwa sababu anaelewa kuna miaka ambayo ulimiss wakati ulikuwa una struggle ukilipa. Bwana asifiwe. So God will bless you and he will make you a great nation there. A great nation that will terrorize even that nation that have taken you captive, that is trying to oppress you. Bwana asifiwe. So when we hear this word, I want us to go to glorify God because of that word, because of the distress we are going through, because God says in his word that he is with us even in that distress. Bwana asifiwe. To bless us and to raise our standard. Let his righteousness or holiness be elevated through us to glorify him even in the type of situation we are in, because we shall not lose. Hatutapoteza. Bwana asifiwe. Ile muda mrefu nililia, God will triple that time with a lot of laughter. I'll laugh and I will dance. Bwana asifiwe. Twende tutukuze Bwana. Just tell God something concerning what you are going through. Baba tunakutukuza. Asante kwa wema wako. Asante kwa ukuu wako kwa ajili ya neno hili.
Baba ninatambua ya kwamba Baba wakati mwingine inabidi niende Misri ili Baba niweze kutambua baraka ulionipa katika nchi ya Misri. Inanibidi nitembee katika nyika ili Baba niweze kunyakua hata baraka zilizofichika katika nyika. Father, I thank you, Father, because Jehovah Lord, even in Egypt, Lord, you will make me a great nation. And after making me a great nation, you will take me back to my homeland, to the land of my blessing. Father, thank you for the blessings in Egypt. Thank you for the blessings of God. Father, that you put your word even in the desert, Jehovah. Thank you, you are God, God Almighty, the God of Abraham, Isaac, and Jacob, the God who promised us all God in the blessing, what you are blessed us all God with the blessings of Abraham and the level of Abraham. We shall possess. Father, the blessing of possessing, Father, it is ours because of your love, O God. Because you are not man that is to lie, Jehovah. We recover whatever the devil has stolen. Today, in the name of Jesus, we do not fear to tread the ground, to tread the ground where we lost our blessing, where we lost, O God, what we have. You are the God who believes. You are the God who believes.
Blessings was activated, like how empowered. It was empowered.
And when he went to live with Balaam, when they thought they were oppressing him, he was capturing every blessing. Akienda kwa shamba ananyakua. Akienda kufuga mifugo ananyakua. Zilikuwa zinamshika, aligeuka akawa smaku. Smaku ya wokovu ilikaa ndani mwake. Smaku ya utukufu ilikuwa ndani mwake. Na alitoka kule na mifugo mingi, yule aliyeingia mahali pale bila hata kitu. Na wakati Yusufu alipoondoka, aliuzwa Misri, alipokwenda kule, aligeuka, smaku ya wokovu ndani mwake ilikuwa empowered. How is it empowered? With the fear of God. He had the fear of God in him. And the magnet in him captured every spark of righteousness in Egypt, of holiness in Egypt. It brought back every blessing was pulled to him. When as if he went. He conquered the problems in the house of Potiphar. He went to prison. He conquered the problems there. He became gained favor himself. From there, he kept. Because those blessings were too much. They were too much. The prison could not hold him. Ilimuinua zikamfanya akawa very light. Ikawa hawezi kaa chini tena. Ilibidi afloat on water. Bwana asifiwe. Na akakaa juu. Na sasa kule alipokuwa juu, alivuta zote baraka zile. Alilisha Misri na alilisha majirani wa Misri na akalisha mpaka wazazi wake, akaleta familia yake yote. Baba na ndugu zake na mashemeji wake wote, they came under him. That is how that magnet works. Bwana asifiwe. And we know because we fear God. Don't mind the situation you are in. If you are in the wilderness, capture the blessings in that wilderness. When they were coming from Egypt and God was bringing them back, look at what happened. Even in the wilderness, God wanted them to capture the blessings. To capture the blessings. To capture the blessings that were there. And when they came back, there is hakuna mahali hayezi kusurvive. Bwana asifiwe. They have come, even in history, it is still being narrated even today. Israel, when they went back, it was a desert. The place was in ruins. But right now, angalia kwa television, trees are growing everywhere. Wanaweka shamba, mpaka wanatengeneza shamba ya stairs, ya gorofa, ya ngazi. And everything that, every seed that falls on that land grows. Bwana asifiwe. May God activate, may He stir up the magnet in us to capture every blessing in whatever situation we are in. We only deactivate that magnet when we complain too much, when we point fingers too much, when we see ourselves as holier than others. That is how we pull ourselves down. But we want the fruit of the Spirit manifested in us. That is the design, one as if you, that God wants us to live with. And that magnet will be activated. Can you pray according to that? And tell God, let the spark of magnet, the magnet inside me, capture the sparks of righteousness around me, in my wilderness, in my Egypt, in my, wherever we are, we shall capture, in my Father's land. Capture them. And when they come inside you, you will be elevated and you will be a blessing. Even in that land, even in the neighborhood, even in your family, they shall be saved because of you. They shall be saved because of you. May God start His magnetic power inside us. In the mighty name of Jesus, to capture the spark of holiness around us, in our wilderness, in our distress. Because He has promised to deal with us, even in our distress. He has promised to hear our prayer. He has promised to deliver us, and even to gather our children. And He has promised.
viongozi wa kanisa hili. Ninaomba Bwana onekana katika maisha yao. Baba onekana. Onekana Bwana. Utukufu wako Bwana. Oh Father, I pray that your glory, your righteousness, your holiness, the sparks of holiness that are scattered even in Kayole, Father, today we shall possess. Father, in the name of Jesus, in us we bear, oh God, the fear of God, which is the magnet, oh Father. Empower it to capture the sparks of righteousness, oh Lord, around this place that you sent us, oh God, that you brought us, oh Father, in the mighty name of Jesus. Father, we pray for the pastor, oh God, the pastors of this church. We commit them into your hands, Lord. Bless them. Bless them, oh Lord. Let your glory be elevated through them. Let your glory be elevated through them. In the land, oh God, of the living. Father, in the name of Jesus, let your glory be elevated in the places where they work. Father, let your glory be elevated through him, through them, Lord. In the name of Jesus, bless their homes, bless their families, the elders, those who are supporting this ministry. Father, I pray that the holiness of God shall be elevated through them. Father, through every action of kindness, oh God, performed in this ministry, the workers in this ministry, Father, Lord, I pray, those who pray and intercede, Father, Lord, let the sparks of holiness be elevated through them in this ministry. Father, I pray, our children shall be delivered in the name of Jesus, in the name of Jesus. Even John, he plays keyboard. Father, oh God, his hands, oh God, shall be blessed. Wherever she sends her hands, over to, his hands to work, oh Father, I pray, he shall reap blessings in the name of Jesus. We bless John. We bless John. And we pray, your righteousness, your glory shall be elevated through him. To you, Lord Jehovah, to glorify your name. Father, through his life, souls shall be saved, shall be delivered. We bless John. Can you just start blessing him for the work he's doing? And pray that God may surround him with a wall of fire. Can you pray for John? Can you pray for John? And as you pray for John, pray for the youth of this church, and God will remember yours. May God remember you as you pray for John and the youth of this ministry. Father, we thank you for John. And thank you for the children in this church. Thank you for John and the youth of this church, Jehovah. Father, we thank you. Our children shall be taught by you, and their kids shall be blessed. Father, in the name of Jesus, bless him. Bless him, Lord. Bless him and bless our youth, Jehovah. Scatter the works of the wicked. Destroy the plans of the enemy in the mighty name of Jesus. Every operation of darkness to stagnate him today. I arrest him and break him in the name of Jesus. I decree healing and deliverance. I decree restoration today in the mighty name of Jesus. That he is mine. That one, oh God, shall be delivered from the operation of Satan. That every hand working against the destiny of John shall break and be paralyzed forever in the mighty name of Jesus. Soak them in the blood. I soak
each member here in the blood. I soak them in the blood of Jesus. The blood that is full of anointing that breaks the yoke. We break every yoke of the wicked in our lives, in our systems. In the name of Jesus, every written and writing of the wicked, every curse under our feet that has not brought us to this table today, it is broken. I unleash the sword, the sword of the Spirit, the fiery sword of the Spirit against every operation of darkness on the land, in the atmosphere, in the heavens today, in the waters, in the mighty name of Jesus, the sword that never loses its target. Today, in the name of Jesus, it breaks down every operation of darkness, the principalities and powers that are assigned to use our prayers as a leakage today. They are arrested and brought down. In the mighty name of Jesus, to the obedience of Christ today, Father, we worship you. We open our hearts to hear your voice. Sanctify this altar. Sanctify this place, Father. We welcome you. We welcome you. We want to hear you. We want to be reformed. We want your glory to shine in us, O Lord. We worship you. Thank you for our country. We bless Israel, and we believe we are blessed too. We bless Israel, Lord, and we pray for the peace of Jerusalem. As we pray for the peace of this place, we pray, Jehovah, glorify, glorify your name. Thank you, Father, in Jesus' name. In Jesus' name, thank you, Lord. Thank you, Father. Thank you, Lord. There is no God like you. You are the God of glory, the King of kings, O Lord. You have desired your glory to shine in us, O Lord. Father, cover us, O God, with the garment of light. Father, let our countenance be cleansed. Father, in the mighty name of Jesus, thank you, Father, for your promises. You'll be with us even in our distress. You are with us, O God, to bless us.